na kueleza mpaka ucheme. Wanze, usio kwa kunguru wa mboso. Acha majembe nje. Na pia ile kama nimesahau mezani hivi. Nakuja. Kidawa, yani umekubali kupoteza vitu vyangu mikononi mwa mzee wako? Sitakusamehe mzee, yani utajuta kwa lile ulifanya hili. Kidawa, sahau kabisa kuhusu ndoa na familia yako, haitasahau, sitaisamehe. Kwa kazi yeye niloifanya, mjomba, na mimi umenisamehe. Lakini mjomba, hivi kwa nini wewe unagombana na yule mzee? Muda wangu wa kuoa mimi saizi umefika. Na mimi nahitaji kuoa. Na nampenda sana Kidawa. Lakini mjomba, naomba nisaidie dawa za kuweza kumpata Kidawa. Kadozo, inatakiwa makini sana katika kunyiki kiji. Maana Kidawa sio binadamu wa kawaida. Sio binadamu wa kawaida? Kivipi? Wale ni wanyama na kila mmoja ana asili ya mnyama wake. Jomba, hautaki niona Kidawa nini? Nitaamini vipi maneno unayosema? Inabidi uwe jasiri sana. Nitakupa amani. Na utaona asili ya Kidawa ni mnyama gani. Hivyo utakiwa kuogopa. Unatakiwa jasiri sana. Maana ni hatari. Kama ana asili ya mnyama mkali, atabadilika, atakuwa gogo. Ipo tayari. Nipe hayo maji. Sawa. Ngoja nikutengenezea hayo maji. Nyenye mpenzi wangu, nimekuja niombe msamaha kwa hiyo tokea jana. Naomba unisamehe kwa hiyo fanya babu yangu. Kidawa, usinitanie. Siwezi kujadiliana na wewe sasa hivi hapa. Yaani tunaustaki nikuchukie. Ninaomba utumie nguvu zako kumkabili babu yako. Na kisha uchukue vibuyu. Maana hivyo ndio kinga yangu mimi. Sawa. Mimi nitaenda kuvileta hiyo vitu. Kwa sababu nakupenda. Ila
ndakavyo kuletea hivyo vitu, naomba tuondoke kabisa hapa katika kijiji hiki. Ninaomba yani ili tuelewane uende sasa hivi na kuvifuate. Sasa ni wakati wa kulipiza kisasi changu na lazima litimie. Pajama, nakuomba acha uoga wa kuishi kama huna nguvu, bali utumie nguvu zako na kumkomboa Kidawa na kumfundisha jinsi ya kutumia nguvu zake, maana Kidawa anaingia kwenye vita kubwa dhidi ya Njenje. Na Njenje lazima alipize kisasi. Maana Njenje nishamjua ni nani. Na yupo tayari kwa ajili ya kulipiza kisasi. Naomba msaidie Kidawa. Tunakutegemea wewe tu. Ndio mwalimu mzuri. Sawa. Nitafanya hivyo. Kila kitu kina muda wake mwafaka. Naamini huu ni muda mwafaka wa Kidawa kujua kila kitu. Maana ukombozi wa uhai wala uchelewi. Kama aliandikiwa kuwa malkia, basi atakuwa malkia. Lulazi, ongea kwa kazi nzuri ambayo unaifanya, ambayo tumekutuma. Maana unamlinda sana Kidawa. Lakini wanatakiwa umlinde sana sana katika wakati huu ambao anaonekana na ugomvi na huyo Njenje. Lodazi, kuna siri nzito sana kati ya Njenje na Kidawa. Watakiwa viangamiza vile vibuyu ambao baba yake Kidawa alilichukua kwa Njenje. Anatakiwa kufanya kazi kwa usahihi. Taji lako utalisubiria na itavishwa katika shingo lako. Baba amefika wapi? Mimi nimetafuta kila sehemu sivioni. Hao wamepoteza katika mazingira yake.
Wewe ni mlinzi wangu katika nyumba yangu, ambaye ninakutegemea kulinda hii nyumba. Nataka unionyeshe vibuyu vya njenzi viko wapi? Maana unachokoza moto. Nitakuteketeza. Naomba unipeleke unionyeshe ulivyoweka. Au nani amechukua hivyo vibuyu? Je, umemrudishia njenje? Aha. Basi natakiwa upate adhabu. Mm-hmm.